Bwana Yesu. Sisi kama watu wa Nyanza. Tuko na watu wili peke yake. Tuko na Raila Amolo Odinga na Ezekiel peke yake. Wakisi wako na imbara mbamba. 6000. Bado hakuna dini yetu ya 5500. Yes. Yes. Na bado tunaambiwa oh Raila waungana Ruto. Anatumika ulipa asla. Oh nimesikia watu wameongea. Lakini yani sani nyumekulia. Unapupu kwa hiyo sani. Eh hawa. Unakula kwa sani, tena hiyo sani ilikula nayo unapupu. Na manise mimi mmoja kababa 1 hour. Oh niko na Raila Amolo Odinga. Na bado nitasimama na baba. Mimi wana siwezi pinga Raila Amolo Odinga. Siwezi. So kuna vitu mbili. Kuna Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Kama utaki Ruto. Yes. Sema utaki Ruto. Sitaki Ruto. Waje kusema utaki Raila. Yes. Sema mimi kama Omosh sitaki Ruto. Sitaki Ruto. Sitaki Ruto. Sitaki Ruto bana. Haufanyi kazi, hatutaki Ruto. Lakini wa Kenya. Ametenga. Matako wewe. So wa Kenya. Mama sijui wa Kikuyu, sijui wa Luhya, sijui Mjaluo. Bwana wangu kipande mpane kila mtu. Yes. Mau kuja kwa mida kusijua kwa sawa sijua kikuwa na kaa sijua kumpafu wewe. Hey hawa. Hata una dabu kuja mbele watu hadi sijui kiku. Na unaweza kwa nyumba ya Kikuyu. Anakonda gari ya Kikuyu. Mr. Speaker, tuwaje kudanganyana hapa. Waje ukuja kufika microphone unakuja kufurahisha watu. Shaje sasa. Mambo ya sijui atastage Kikuyu, sijage Kikuyu. Bwana, mimi si arifuragi kuyu. Wakikuyu, nasema na ntarulia, wakikuyu ni wajanja. Na ni smart. Yes. Kwa kili. Ni wadua kufikiria haraka haraka. Kachini, kwa nyumba yako, pige sabu. Kikuyu anauza dawa ya mende. After mwezi mbili hakuna problem. Eh hawa. Bado nakuja kusema. Wash up. Kuna vitu zingine tuanze kudanganyana hapa. Kuna tuanze kudanganyana hapa. Problem. Mambo ya ukabila. Ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mloya, mimi ni Kikuyu. Hakuna mali tutatupa. Hizo ni ujinga. Yes. Na ufala. Yes. Kwa kilo ya ujinga. Mtu mwenye kuna ndefu. Anakuja kufika microphone. Anasema ati Kikuyu. Mtu wa gogo wewe mwanangu. Bwana, ukitaka nchi yako na freedom ni Kenya. Unatoka from Nayo, ingia Kenya. Chukua na condom. Uza kama umeona hapa ununua. Eh hawa. Haya, hakuna mwenye kupinga. Hakuna. Kenya tukuna kila kitu fake. Tukuna wasani fake. Kila kitu fake. Tukuna diamond fake. Ukitaka diamond, uli watizeni. Tukunayo Kenya fake. Fake. Ukitaka Goliath. Kuna Zuchu. Goliath sayaku kangemi. Tukuna Yesu fake. Hey hawa. Tukareni. Tunapenda Kenya yetu. Tunapenda Kenya. Kuna nchi zingine uwezi enda. Uwezi. Kuna nchi zingine uwezi enda. Uwezi kaa. Bado unakuja mbele ya watu kuongea mambo ya ukabila. So, mambo ya president 2027. Mimi mmoja kibaba nikuja hapa. Niseme Kalonzo Musyoka atakuwa president 2027. Kalonzo ni muoga. Wajama. Tuwaje kudanganyana. Sema tu kweli. Bwana mkitaka William Samoei Ruto aende nyumbani 2027. Fanyeni hesabu. Ati mumechukua Kalonzo. Eh hawa. Muweke. Eh. Asimame president. Maybe kwa nyumba yake, kwa meza yake. Yes, kwa meza. Sio tunampinga, lakini tunataka mwenye ako strong. Akisema left. Akisema right, ni right. Yes. Kama nani? Bwana, hapa Kenya tuko na vijana. Babu wenu strong, hata kusina Kalonzo Musyoka. Hata Eugene strong. Yes.
Simba Rapi, strong. Didi Nyoro, strong. So, tunataka wenye wanatoa Kenya na waweke mani. Sahi, watoto wengi hawakwenda shuleni. Na bado nakuja kupiga mdomo hapa. Ati William Samoei Ruto had 2032 kumpafu wewe. Yes, waambie. Bwana hii Kenya, hii Kenya kuna wenyewe. Waambie. Na kama wewe ni maskini, utakufa maskini. Utanyongeka. Ati umekata serikali ya kusaidia, utangoja hadi Yesu arudi. Hawa. Utapata. Ya mwisho nikimalizia. Watu kutoka Western, watu kutoka Western. Mmebarikiwa. Kusina kila mtu. Kuna kila kitu. Mmebarikiwa. Kusina kila mtu. Chebukati. Chebukati. Msaliti. Judas. Western. Yesu wa Tongaren. Fake. Western. Waambie. Goliath. Western. Murimu kusina kila mutu. Hey. Western. Hey, hawa. Na bado mnakuja kupiga kelele na mbarikiwa. Lana tupu kwa. Mkuna kila kitu. Kwa na Yesu. Sisi kama watu wa Nyanza. Tukuna watu wawili peke yake. Tukuna Raila Amolo Odinga. Neza kie. Peke yake. Wakisi. Wako na imbara mbamba. Sanoro. Walikuwa na onyacha. Wakamba. Wako na makezi. Wanaona? Hey, hawa. Watu wa mlima Kenya. Muko na nganga wa geta. Wana munaona? Komanda. So ike tunapenda Kenya yetu. Mambo ya ukabila. Ukabila, ukabila. Ni ujinga na ukumpafumi. Yes. Yani, mtu anachukua microphone, anatuzi kikui venye anataka. Ana kama walifanya vibaya, juu, hakuna siku hata moja, wasa support na ila mungu, ukuli ya mungu. Tuambie. Hakuna. Lakini tumewasamea. Na Uhuru aliwaambia. Tumewasamea. Yes. Lakini, kusa, Raila amejaribu, baba amejaribu. Kuungana Kikuyu na Mjaluo. Raila amejaribu. Mara mingi. Akapanda Mount Kenya, anateresa. Anapanda, anateresa. Hey, hawa. Anapanda, anateresa. Hey, hawa. Ni hawa teke, ni hawa kuwasaka baba. Ukuli ene hiko. Yeah. Tulichukua, sisi tulichukua ujinga zore, tukaweka chini. Tukasewa, tunataka president 2022. Tukasewa, tunataka support. Ya kila ukabila. Kabisa. Mount Kenya mzima ilipea Raila Amolo Odinga kura nane. Kura? Kura nane. Hey, hawa. Eight. Kura nimesa, which means Mount Kenya mzima. Na bado wanatuambia ati Raila Amolo Odinga aliibiwa. Bado tunaambiwa sijui wanangoja kura sijui kana tarithi, sijui kana tarithi, sijui kana tarithi. Ijae fika ni leo. Ijae fika ni leo. Naraka nivi. So sisi kama wa Kenya. Tulikuwa tunaona Kasimweli. Kama strong. Lakini Kasimweli na Steven Kalonzo Musyoka wanafanana. Kilo Kasimweli wasina nao Steven Kalonzo Musyoka ni mbio. Hey, hawa. Peke yake. Tulikuwa tunaona huyu jamani strong. Kulingana vinatoka mbio. Olympic direct. So wa Kenya. Naona walimu wanataka kugoma. Walimu wanataka kugoma. Mugome zaidi. Walisema si uchawi. Ni maombi. Yes. Wakaiba kura ya Raila Odinga. Kwa hivyo akasema vizuri. Ataleta 6,000. Ruto ametoa from 6,000 to 500. Hey, hawa. Ruto azeka. Which means kwa 6,000. Bado hakuna dini yetu ya 5,000, 500. Yes. Na bado tunaambiwa oh, Raila waungana Ruto. Atatulipe, tulipe hasla fan. Atulipi. Tunalipa aje. Na sisi ndio tunakudai. Aje sasa. Sisi wajenga bwana. Waambie. Kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango yenu. Kama wewe ni mtu wa UDA, uliamuka asubuhi. Ukasema si uchawi. Ni maombi.
Because I'm a tuokera tene. Tuokera tene. Hey, yawa. Mukaimba. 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 Tuokera tene. Tuokera tene. Hey, yawa. Kuna nito nyenye. Ani tuende madamano, ati Ruto must go. Ruto azeke. Tuo tu, tulienda madamano, wakuenda. 2007, tulienda madamano, wakuenda. 2013, tulienda madamano, wakuenda. 17, tulienda madamano, wakuenda. Anu kuhuza tu. Sisi, atuchoki. Kuhuwa biashara tu. Tumechoka, na tuku ready, kuenda madamano, sai. Tunatokea December. Baba ende yu, asinde, asisinde. Sisi bado tuko. Na Raila Amolo Odinga baba. Usikuwa na wasiwasi yoyote. Usikuwa na wasiwasi yoyote. Sisi na support William Samoei juu ako na kura ngapi? Moja. Yake. Baba. Yeye anapiga Raila Amolo Odinga. Na tulisema sisi kama watu wa Azimio. Sisi kama watu wa ODM. Tuko kwa William Samoei Ruto. Namna hiyo. Tuko William Samoei Ruto. Kimwili. Lakini kiroho. Kando kabisa. Kuna mwili na kuna roho. Wacha tumi maini. Kuna maini. So, tuko William Samoei Ruto. Kimaini. Eh hawa. Lakini kiroho. Tuko kwa babu Owino. Upana zoiye babu babu siku zote. Zoiye babu wewe babu. Usijaribu kusema governor. Babu siku zote. Hizo ni vitu za chini. Na tunachorea babu mbweze. Hata mosi hiyo. Hizo ni vitu za chini. Kwa che hiyo. Babu mbweze. Babu piga hesabu ya 2027 na sasa. Babu yes.